Kuhusu wazee, daktari, nilivyomwelewa mzee wangu pale, anataka kujua kuhusu msamaha ule wa wazee kabla ya bima ya afya. Wale waliokuwa wanapata msamaha, akienda hospitalini au zahanati anahudumiwa kwa utaratibu ule wa kawaida, kwamba hao ndio mpaka sasa wakati zoezi la bima ya afya kwa wote linafanyika. Mkuu wa wilaya, hilo maelekezo yake ni mtendaji wa kata au watendaji wa vijiji wanaitisha mkutano mkuu wa kijiji ambao ule ndio utawatambua watu wasiokuwa na uwezo. Baadaye inatengenezwa orodha ya wale watu wasiokuwa na uwezo. Manake mkutano kama huu ndio unaoweza kusema, wakinyosha mkono wakasema bwana fulani, watu wanasema huyu ana uwezo, ana shamba lake la mkonge pale. Maana pale msamaha sera inamsema mtu asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo kupitia mkutano wa kijiji wakishawatambua watu wasiokuwa na uwezo, orodha ile ya mtendaji wa kijiji inakuja kwenye ofisi ya mkurugenzi mtendaji, kupitia ofisi ya mganga mkuu, afisa ustawi ambaye amekasimishwa madaraka ya kamishna wa ustawi anatoa msamaha. Orodha ile inakuwa kwa mtendaji wa kijiji na kwenye zahanati ili wale watu wapate huduma. Nimesimama kama mama kwa ajili ya kuongezea ile kero. Kwa kweli wakina mama wa kijiji cha Mwinduro tunapata shida sana ya maji. Japokuwa ni kata nzima ya Mwinduro, lakini niseme kwa hapa napokalia, hali ya sasa hivi ya kilimo ni ngumu sana kutokana na jua kali hili. Tunaomba vijana ambao tunajimudu kwa bodaboda, basi viongozi tunatoa kero hii, mtujue na sisi tupate hata bodaboda za vijana, tuwe tunaingia kwenye mfumo wa kulipia kama kwa mjini wenzetu. Swala la maji ni kweli wazee wangu, ni kweli, na mradi huu umeanza tangu 2022, si ndivyo? Ndivyo umepitishwa, na thamani yake kama alivyosema hapa meneja wa maji ni shilingi bilioni 2.38 ndio zitafanikisha mradi huu. Kwamba bahati nzuri tumempata mbunge. Moja ya mambo tuliyomkabidhi sisi wilayani kwetu hapa, tuna miradi zaidi ya 15 ya maji inayoendelea ambayo inahitaji fedha nyingi. Sisi tukaamua kuipanga kwenye vipaumbele, tukasema kipaumbele cha kwanza, fedha ikiingia tu kwa mwaka huu wa fedha kwenda mpaka mwezi wa 7 hapa tunaanza na Mwinduro. Tukipata nyingi zaidi tutashika na mapatano. Tukipata inayoweza vyanzo vitatu tutaenda na Gombero. Ndicho ambacho tumekifanya. Na tutaki kusema tuko pazuri, naomba niseme tunaweza tukasema haya ni mambo ya serikali. Unaweza ukasema mpaka mwezi wa ngapi, kama mkuu wa wilaya nikajinasibu nikasema hapa kifua mbele mwezi wa ngapi itakuwa tayari, likatokea la kutokea isiwe. Siku nikija hapo mtanipiga mawe, ulisema mbona haikuwa, au sio? Ila naomba niwaambie kwamba mchakato uko kwenye hatua za karibu za kuja kuhakikisha awamu hii ya pili ya uwasilishaji uletaji wa maji hapa unafanyika. Naomba, tunafahamu shida tunaipata ni kubwa. Naomba tuvute subira sana, kwa sababu tunapokwenda ni karibu kuliko tulipotoka. Tulipotoka ni mbali sana na tumehimili. Naomba tuvumilie kipande hiki cha muda mfupi ambacho tunakwenda kukikamilisha. Mimi naamini kwamba kwa ushirikiano tulionao kati ya viongozi wote, Mheshimiwa diwani kwa nafasi yake, Mheshimiwa mbunge kwa nafasi yake, na serikalini kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi naamini kwa mshikamano huu tulionao haya mambo yanakwenda kutatuliwa kwa haraka. Lakini kuhusu mikopo ya vijana na wakina mama, mikopo ipo. Na hapa Mwinduro katika kumbukumbu nilizonazo mimi, kata yenu nzima, vikundi karibia 13 vimenufaika na mikopo hii ya halmashauri. Lakini ni kweli hakuna kikundi hata kimoja cha vijana ambacho kimekushapata. Wote ni wakina mama, si ndio? Ndio wamepata. Sasa tunataka na vijana wanufaike, ili vijana waone umuhimu. Serikali inatenga kila siku au kila mwezi 10% ya mapato yanayopatikana, mapato ya ndani. Halmashauri yetu inatenga. Vijana lazima wanufaike, kwa sababu inagusa walemavu, inagusa akina mama, inagusa na vijana. Lazima wanufaike. Kwa mwaka jana mpaka sasa ambacho naomba niwaambie, wilaya yetu imetoa 500 milioni 500 imekwenda kwenye vikundi. Na vijana wengi wamepata katika maeneo mengine. Kama ambavyo amesema hapa Menuka, amesema hapa mkurugenzi kwamba vipo vikundi ambavyo tunavifahamu vimepata bodaboda kama alivyokuwa na maombi ya kijana hapa amekuja.
Nini tunafanya? Ni lazima tuwe kwenye kikundi. Kikundi nani? Afisa maendeleo ya jamii. Na bahati nzuri nyie Mwinduro mnaye afisa maendeleo ya jamii wa kata. Sasa hapa mimi nimwagize mtendaji wa kata. Nafahamu afisa maendeleo ya jamii kwa sasa yuko maternity leave, si ndivyo? Yuko maternity leave. Sasa hebu lisimamie hili, kuhakikisha vijana nao wanaingia kwenye nini, wanajua huu utaratibu, wanajiunga kwenye vikundi. Nipate kusikia angalau mpaka mwezi wa 7 tunapata kikundi cha kijiji hiki ambacho nimetembelea kwa mara ya kwanza, vijana wanapata mkopo kwa ajili ya kupata bodaboda.